and by faith we can see it afar. For the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. By and by, in the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful shore the melodious songs of the blessed. And our spirits shall sorrow no more, not a sigh for the blessing of rest. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. By and by, in the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. Our bountiful Father above, we will offer our tribute of praise for the glorious gift of His love and the blessings that hallow our days. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. By and by, by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. By and by, in the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. We shall meet on that beautiful shore. Tumelipokea oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendo wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Yapo machozi yatiririka, tujikaze njia kila moja. Tuonane milele, tuonane bandarini kule. Tuonane hey, milele, haleluya. Tuonane bandarini kule. Tuonane milele, tuonane bandarini kule.
tuandane bandalini kule. Kifo, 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 popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde, yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Penda vita umeimaliza. Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha? Kama machozi yangeweza kukwamsha, leo ungeamka shujaa. Kweli, kweli tutaona na Mungu akipenda. Sikutaka ilini
shaka sawa sawa bana wewe mali hapa siku kaka hili heshimiwe na yani utema shaka sawa sawa bana wewe amaje Tu bado tu
Kongoi mising so sunat Yesu. Amen. Ongi katkeo. Tusalimiane. Embe tutavrai. Siku ya leo. Ama atorokyoba. Nataka kumtukuza Mungu. Mungu rive. Ambaye ametulinda. Agondo iweji. Na ametuongoza. Kama tikikyo. Nilikuwa nataka tu. Amuni ensaiche. Kwa sababu ya masa. Amwa pole. Niseme pole. Kanisa. Kwa kanisa. And family. Kwa familia. Ako kwit na pia kwa kijiji inga vete nego kibet pamono kwa kumpoteza mzee pamono ku kiribet mzee alituchunga kwa tukakisigu tangu tulipookoka ugigo ribet naende mzee yeye ametua ametuchunga sana kali za hiyo nego shughuli tulikuwa tunaomba kule shuleni ako kiba arwego lenyalo kwenye ke sali ngire na alituonyesha na akatuambia kwamba inani vyema tukuje tuombe hapa na higa sige anani hivyo siku ya leo tunafuraha kwa vitu vingi ambavyo amevitenda so kitu nyinga leke chan lakini ni maana sasa tuna maneno mengi lakini masani machache so kumwangi kigele siku zuri yake bado ni mita tunasema kwamba Mungu awabariki na watie nguvu kwa wageni kuna na Simon Boske na naitwa Cornelius Koech Andriket mba kanisa hini. Yeye ndiyo mwenyekiti wa kanisa hapa. Aguko wakitaja. Na tumekualika. Tunguni. Asante. Kanisa. Ongigatke, ongiganisa. Lena ta. Ya kwanza. Na wikiche boga kongoi. Wacha ni mshukuru Mungu. Aguri fera inega. Kwa sababu ya ulinzi wa kipekee. Nega uriban. Ambaye amenilinda. Ako imekwendo huni. Mbaka mchana wa siku ya leo. Najua sikuwa mwema sana lakini imegharimu mkono wa Mungu. So adorori Jehova sana. Anamtukuza Mungu kabisa. Kwa sababu ametuongoza. Tumeenda kutoka nyumbani mpaka kule mjini. Na tumeona mkono wa Bwana. Ya pili. Nasema ni pole kwa mzee. Pole kabisa. Neno hili lilitufikia kwa usuni. Na kama kanisa tulisumbuka sana. Na tuna ile gapo ambayo mzee amewacha. Nikirudi nyuma kidogo. Nilipoolewa nikaenda kwangu. Nilipokuja kanisani. Alikuja akanipa wosia sana. Na alinipatia vitu vingi. Nikisimama kwangu jinsi nilivyo. Ni kwa sababu ya wosia wake. Na niliona kwamba alikuwa ni kama walizaliwa na baba yake. So ukiangalia kabisa tegisi kwa baba. Nilikuwa namheshimu kama baba mzazi. So kama stanyo ndio sirudie leo kwa kwangu nina kumkosa sana. Na namwambia Mungu ili aweze akachase nafasi hiyo. Katika jina la Yesu. So leo wakati wote wadine kanisa. Anawaambia kwamba mmekaribishwa kanisani. Atanga ingawa tuna huzuni. Naambia kila mmoja karibu. Na namwambia Mungu aendelee atende mema. Tunajua vitu ambavyo baba alituachia. Hatuwezi tukaviasahau hata siku moja. Watu wa kanisa letu. Tunajua mahali ambapo alikuwa anakaa. Jumapili tuliweza kulia sana. Kwa sababu kila mmoja aliweza kukaa mahali ambapo huwa anakaa. Na tuliweza kuachia kiti ambacho nilikuwa ni cha mzee. Kila mmoja alipoingia ndani. Tuliweza tukalia sana. Mwishowe wakati tulikuwa tunaendelea. Shemeji wangu alitolewa na akawekwa akae hapo. Anataka ailijunge hilo kiti. Na akumbuke yale ambayo tulifunzwa na mzee. Atufunze kwa sababu alijua mhubiri alijua vyema mbona alimweka hapo. Anamshukuru Mungu. Kwa sababu ya familia ambayo Mungu amewafanya.
tuwafariji. So kwa hii kanisa? Kama kanisa. Kemi tukuli pamoja. Tungali pamoja. Sauti. Kwa maombi. Kwa isieta katu nyote ndai. Na mipango yote ambayo mko nayo. Ona ulegimi kwa hii kanisa. Ujue kwamba tuko na nyinyi kama kanisa. Hii takane kama anga? Ya pili, kile ambacho nilikuwa nataka kusema. Koko mkwe mbisi. Niseme ni shukurani. Baba mkikwene kanisa. Kwa sababu ya mse, kwa sababu alitupatia kanisa. Hii angete jimbaleni. Alikubali tulijenge kanisa kwenye shamba lake. Wana wa Kapchona na watu wote umebarikiwa sana kwa sababu walipeana hapa ili neno la Mungu liweze likatajwa. Sina mengi ya kusema, nataka kusema tu mko karibu, mshukuru Mungu kwa ulinzi ambao ametulinda tangia tulipoamka asubuhi, na namshukuru Mungu tena kwa sababu ametulinda tangu haya maneno yalipofanyika. Mungu ametenda mema, ametusimamia. Namshukuru Mungu kwa sababu ametushika kwa mkono wake mwenye nguvu. Nataka kusema tu yani tumfungue tu Baba kwa sababu ametenda mema, amelilinda kanisa na ametulinda pia nasi. Na hata kama haku amepeana kanisa, aliweza kulinda kanisa lake kule nyumbani ambayo ni Osisi. Nataka kuwashukuru. Na sina lingine la kusema, nataka tu niseme kwamba tumpa kwa heri mzee na Mungu atusaidie. Asanteni na mkaribisho. Kila mmoja umekaribishwa na uhisi ukiwa vyema. All the time God is good. Alleni amaja mambo mengi. Nataka kusema ni asante. Kwa sababu tunasherehekea ile miaka ya mzee. Ambayo ni ya mzee. Tunashukuru kwa sababu kwa hayo miaka yote Mungu amemsaidia na ametusaidia. Tangia haya maneno yalipotokea, tulisumbuka, lakini kwa sababu ya maombi yenu nakuja kwenu. Tuliweza kupata nguvu, tulifarijika. Again, tutaja. Tunasema tu ile historia ambayo mzee aliwacha iko kati yetu sisi zote, hata hao ndugu zangu zote na kaka kanisa lote. Tunasema tuendelee kuangalia mbele na tukue na nguvu. Nyinyi wote mwekaribishwa kama familia ili tuweze tugawe pamoja chakula hili. Asante sana. Tatim continuity 1051 number 54 and 222. Nafasi ambayo tumeenda ni tuwapatie wanakwaya watuimbie nyimbo mbili number 54 na 222. I think you can come in front here. Wata kujeni hapa mbele. Jenia Pabeli. Thank you.
Atufurahi kwa sababu tunajua kwamba tutakutana pamoja naye. Na wacha wa mwao leo ambao nataka kuambia kwamba ogibure mtaya ogige mtaya. Atukae ndani ya Yesu na tutarajie Mungu. Na mwingi wetu tumwingi sana kwa sababu hatujui sana hatujui siku. Kiengele epe tutakenge. Tunajua tu siku moja. Kocho wa Yesu Kristo. Yesu Kristo atashuka. Abo tulichongi kinga ya nene na wote ambao walikuwa wamemwamini kwa tutoro kutoka taya watamlaki Bwana naona lol agenge kocho na najua kwamba mmoja wao ni mzee Jona ageche mgeri mwalio dhabihu nasi pia tukilichunga neno la Mungu maana yao urone nataka niwaambie kwamba na leo pole kanisa wacha niseme pole kwa kanisa apole ngana sana na pole kwa kijiji hiki afamilia na nyinyi na familia yake yote. Kulivoke huo na uinito Mungu na walinde na wape nguvu. Au kuna ngi mnate na wape nguvu. Au kuna ngi mnate na wabarure na akiwapa nguvu na baraka kwa gaena ke. Aweze akakaa nanyi milele. Tuna noti sa. Amen. Lazima kuna ngi lozo Jehova matika yake tu ngalegu ilozmo. Jehova ngamukta yake no tena tuningete ni kwa sababu yeye atatukua. Yeye ndio mwanzo na mwisho. So mwana nortota ngamono yoro longo saitu. Astaki niende sana kwa sababu muda umeyayoma. Kwa ya kaa ya kiti uro reverendicha tengat. Jina lake ni hilo wamesema. Kwa ya nore kuwa gitali. Kiwa gise.
Ameoa. Yaga amechuo. Awanwe kapkor gole. Nalio nguhuro kihu. Nambia Mungu awabariki. Awanye loki sere. Na niko na wale. So na ame. Kwa kiyo ndo kutafrae. Wacha ni mwaliki ya mtumishi wa siku leo. Love not it. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Okay, let's go. Tusalimiane. Amen. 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 Kimeje ke babajin banda ana ruonda do baba mon engale na babajin. Na tukatun. Okay, mwagele amen. Tuseme amen. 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 So in koko mise na mulka out ka one so get ke tetul ni gisinta do gilur do our hero. Asante kwa sababu umekuja ili tuweze tukalia pamoja. Na do baba mon. Ah, ambaye ni baba mzazi. Ngiri boishi. Ambaye alichunga kazi. Ili waishi alilinda amchunga kazi ili waishi alichunga kazi ili sugunde yeye aliweza kuchunga wokovu ili sugunde aliweza kuchunga wokovu ili sugunde aliweza kuchunga wokovu wake tutakitele naomba kwamba tusimame zile zote hasa mwalegetele yentul na kuiga vando wake alisijadaba tumama Kati ya Kiswahili ni lugha ambayo ilitoka huko. Nada tunajui kama tunitangaza Kiswahili ama tunatama ulimi ni talenta kidogo. Nasema tuwe na ujasiri kama mzee alivyokuwa mjasiri. Amen. Amwani kisitelele kuwele kitelele ndio hapo yote. Amen. Amen. Tuko tarehe hiyo. Mungu atusaidie. Mungu ni wewe kilichoka kwa mwezi wa Februari. Asante kwa watumishi ambao wamekuja siku ya leo. Kama kwa tujige tuongee. Umekuja ili tusaidiane pamoja. Umekuwa kwako. Nataka kuwashukuru. Abujo angeti liga arabuyo anataka kuamsha kibabu huyo na vijana wa msepa huyo wewe ni je mama je yani wazee hawa wanda ungetike video briefly kujalio ya je jiria ndio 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 very good very good patipia na kongwe asante amiru yeye yako hapa amiru yeye yako hapa katikati kama ndio kama ndio Ah nilikuwa nataka kuwaonyesha hawa wewe driver Ah si angeni mrejo ili niwasimamishe Kutiki tener boyo ni wana ambao mzee alisimama kwa driver pamoja na kasiri wa driver Alio kwa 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 ndio ndio kwa kanisa na akaja akatuonyesha mahali ambapo kanisa litajengwa Hapo mwa sio kanisa litajengwa plot ya kanisa akatuonyesha plot ya kanisa na akasema kama kuna mtu yeyote kadieni ambaye hapo na jambo lolote ama mambo leo kwa michi yanokuwa kiti nyenye mwaliona hebu nasema kwa mwana nguni wale mwanamke wa rogi ndio kanisa akasema kwamba sitaki watu wa kanisa wasumbuliwe zizi zote tukakubali ya kwamba hakuna mtu mwenye hapo na jina yote na mrodi ya kanisa kia nete tu kuliele mwichi ni tinyenga alimbari ya ndio kanisa kibao hiyo na bale leo ndio alikuwa mshuhuda asante kwa mmoja kwa mmoja mrudi nilikuwa nataka kuwasihi kwa grupo hiyo mzee amelala Karu hoyo msia melala kadar baishi amemaliza kazi yake obwatine unakumbuka nini obwatine unakumbuka nini obwatine unakumbuka nini asalele sana tage kawadi dilega kongo imise kujanga njoko amtamitange otokota kaini kaini au ngalwata bidio lobwatine nimeuliza kwani unakumbuka nini tukitoka na kitu kosi kwa all one bila wane yani tukikutana mjanga njoko my Kwa mburu jajoke? Mashameji kwa kitu kitu Kujeni ya mashameji kwa haraka kwa wepesi Awa mbaishie na mtuko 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 yote Mungu mtuko ya kakatele wana Najua kasi ya kwa mzee alifanya haifai tuwache kanisa ya wani Hameti ba ya wana wana? Mungu na mpangili Kumu mbino ule mbono? Kwa mkwatano Asandini Kongoi Kongoi Asandini Kongoi Asandini Kongoi Asandini Kongoi Sawala wala msomi video eh na kaburu gamba tio uyo unurejo hawa mama wamekaa jinsi ambavyo wale wazee walikuwa wamekaa abaje tanguli ni moyo kwa gamba na wale ambao walikuwa wanachunga mzee ni hawa moto babu ngimiza wengi wetu tulikuwa nje lakini hawa wangi walikuwa na profile hiyo ni tu kitana jenga madini zuri babu lakini hawa ndio walikuwa wanatoa vitu ambavyo walikuwa wanamsaidia nayo juli moyo mulisaidia mzee Ameja kwa kwa mwili wa. Nataka ni wachie neno. Same. Kwa shi nika tele mwili wa. Swali, anatemi. Kwa kwa mwili wa. Pichu gana.
Kau mula boyo. Mesti ambil lana leo. Iru gila. Alilana sekuile. Amej ambil dah. Kau jera itu tu ambil tu yang baru. Anak tak kamu ini kuansi yang dia kata. Aku jera ni kau ni lagi ya. Asuk tu telur polisi dah bawa muka enggan ini. Namu juga. Baga. Mujuri se. Apa yang ini? Ini kasih yang saya kasih. Apa yang kita buat ini? Ya kami sana. Semua kita telur polisi dah coba. Nanti telur bawa muka. Amuno kwa mbili one or two mambo mambo nne ili tusiweze kuadhimisha kazi ambayo mzee alisimama kanisani kidereva mmoja wa mwanamke mzarai mzee alisimama kidereva mmoja wa mwanamke aliposimama akatoa shamba huko ngara tuarathele baka ni zabaje dese akaleta pia usaidizi wake wa kujenga kanisa hapo mmoja anamwona yule matonge baada ya mzee dapio nyakambia wanawake kwamba tusiwache kazi ya Mungu haya ndio ngalongo ya sponsor naamini kwamba dan nodra mode ndio maana hiki tuuta baadaye ulelongwe mkono wa kila mmoja iliingia umongo wengi ndogoka mkono baishi kwenye umongo kwenye kanisa msikue wachoyo msikete kanisa hili mkono wenu kanisani Salomoni Salomoni ukitea kanisa alijenga kanisa kitendo na wajina alijenga nyumba yake kwanza 14 years kwa miaka 14 kota kanisa 7 years akamaliza kanisa kwa miaka 7 kanisa mmoja baadaye tutakuja kusema kwa kanisa huyu unajua daga afika kanisa kanisa ilipokamilika hao wazee walikuwa nakamilisha kwa bwana waliona kwa bwana waliona kwa bwana waliona mkumbuke jambo kimene kwa kanisa kingasa kwa hiyo wajeni kutoa kwa hiyo tunataka tukikuja kanisani tupate ile furaha ambayo mzee alikuwa nayo ambapo kwa roho kidogo nataka niwaachie tu hiyo akiwaje na nyege na wewe uende ukitafakari hiyo kidogo ataka wewe mwende utihukumu hii mola diga ndege utiongeleshe hii diga ndege na wewe ujipatie wasia baba lazima ni mtu kwa na ujipatie jibu asante wale ambao waliweza ku waoa hapo mimi ndo kwa tena unaona uliobe kwa kuja kwa nadhani jongeo mlogo chupa mwako kule na nilikuwa nataka kusema kwamba wale ambao waliwa hawa shukuru sana kidio ndivi cheki kingine mlipata watu ambao walifunzwa chemu ndio kidogo vyovyo ambao hawana asili ndivi kwa nini wale ambao wanachunga nyumba zao chama mwalimu mali kwa nini yeye ni mtoto mwana leo jana ndio ambao kugomboa uri kwe muachunge mambo yako kwa yote anajua msia ameenda na jambo lake limewadia na yeye mashauri ambao huwa wanamtegemea kwa mashauri hata kwa mashauri yote hata kwa wazia wote kwamba yeye wapo hoyo isikue kwamba mzee akiwa amelala kama angalia nimesema kanisani lakini anajua tusisikie neno wakati sana hiyo je umesikia amungi jambo kwa sababu tunawapenda kimoja kuna kile ndiga ana oti aje kwa babu yangu bwana na kwa nini kama huko kwa hiyo ndio ndio kimi nataka wakisema kwamba tunaenda hapo tuko huko tu hapo ndio wapo hata nyinyi mngakaribisha hapo jamaa wageje na tunawapenda pia jinsi ambavyo mko kwa hiyo ndio msia melala kwa matole ni matole ya Mungu kwa hiyo msia na hiyo msie tutapata na Mungu kaeni asante La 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 Thank you.
Kaje mtu boy chonde mungyo na kana kata ya. Egi te po wa tene na Jehova ni nyon. Ki go ya go boy siet kana kata ya. Ago so Jehova ni nyon. O go mi le luta ga thur. Ki yo ti ga te sa se tu. Ago yo ti go ga kana Jehova ni nyon. Si go sa mo nyon ne mu. Ko mu go tu rol ga ne mu. Tu ju tu ga sa. E ka ne ta pa na na boy ri o to mi ti. Amen. Sa te go. Okay, God can give you. Hallelujah. Amen. Apa cik kata lu tu bagai nilai kali bu pai para dan yang minta kau dia kali. Lu dek ubi itu tak ada wo. Jadi si kunjema. Dek aku cakap dek aku tu ada cho. Ambak mungu ame tu cari aku si kuya leu. Sehingga bil ke gua pole agi celebrate dan sabit kawa momen. Ini tu mebu cakap sema pole naku sherekea bapa itu ambak ame lah. Apa cik sehingga bil kita wo. Ataka bitu sikire kidogo kaga kobanya nebere no ale ugule ama cho teleli ya litaya ke teleli ya tugu lava ko mo agi sibin traction je ko mo ale rebe no ko bete tugu la ko agi bete tugu agi ngete tugu rebe no ale ku japa ka sema tusimame katika neno la Bwana lakini tulisimama hivyo tu. Haleluya. Amen. Na kwa kidogo kwa baba mama ni aseme kidogo kuhusu mzee kiko mtu eche nkinyi sikata ametutoa miaka mingi kiko jibete mwaliwa tapcho na ametulinda katika neno la Bwana wakubwa nesige celebrate nisabiye tunasherekea maisha yake kwa siku ya leo akunde ten kwa iwaje kitoro Jehova na tunashukuru Mungu wetu kiana this family nishika laki kiki mtuwe luta kile kiamte mwara alijua area ya maso wakati luta alipo kuja mahali hapa na kusherehekea na kuhubiri injili katika jamii. Ure chatu Joseph chief wali alituita na wenzake mandugu zake. Ukijokia mtendi ngi ni sio cha nimbura. Tulikuja kuhubiri hiyo miaka hizo. Ame no yali mchororo. Na tukapata kuwa marafiki. Abu ili beba mamadi. Na huyu mzee amelala shujaa alikuwa anatuchunga. Aibu pole je aku kuriti. My family, akanisa eno ribe. Anatoa pole sake kutoka familia yake na sendo chai kansu kwa chumula. Ingwani uti kiwe brana Reverend Samuel Otich. Anaitua Reverend Samuel Otich. Kakaya wakua bara Bishop wale si mwako wale kakaya wakwe lakini yao menale mi waro. Bishop wetu wa Kenya msima Bishop Reverend Bishop Engar ametuma pole pole ramisake. Kau mungkin tak bermaksud. Musibah juga ame pemusika. Kau mungkin bertindak wajar tak cukup. Kau mungkin bertindak wajar tak cukup. Ali pemusika lagi mana nolak mungkin. Kita juga ni sejauh nak get ibu anak nanti. Kedelok nanti. Si mama dah beri. Kita buat pambok dia juga. Ali get musibah kan imban. Kaya aku ni sana atau le, ima boleh. Iya, double charge. Ame cuma reverend, agak sema entah sema poli. Hari ni wajib isin buat dengan ni sana atau nawaitan. Alipanya kasi yang bawa tayo double charge, anak kumpulkan kuasi ku ya leh. Bawa muat jual lagi, bawa muat mama diri kau juga ni sana. Ame kah katika kanisa. So anyway, nana cantai itu aku mungkin aku nak tanya ada macam. Sudah lagi sekejo. Kau kicil ni le, ya ikas, ikan ni tak cheese. Yetu kanyo hoki. Tumeiba kwamba ukisikia tarumbeta ya Bwana. Oge chen, ino matibi tu uja. Amaje kitenge wase. Usicheze hiyo vipaza sauti, lakini tutaimba tu na mdomo zetu. Oge na. Yei kasiro nita jesho yetu kanyo hoki. Yanu ipe chune mai yesu ye. Wacha ni wasubuhi kidogo. Sasa na ndi uruhe ile yetu kwa uruhu kaido tik
Uliza mwenzako ambao karibu naye. Chini atakapokuwa na mbele. Ule mwenzako ambao mko pamoja naye. Lakini chini atakapokuwa mko tu ajua ni kwenye mambo. Uliza mwenzako. That is where the message comes from. Hapo ndio maana maandiko inatoka. Ngao mchie kurga tutem au atatamani. Ufunuo wa Yohana 20:11. Awe tamarangwe. Mbaka kuminae. Sama nukasi. Kamama liyota atuwa kuhuli wole. Tamanage. Agi yage ngejere neu. Agole. Nebalaito ornate. Agi nendete. Negi tebe. Negi mwen toge. Negi mwen. Agi sepwe. Ama agi sikki. Ole tebe. Tamanogoy, agi agi, chigi ko bige, chain, agi bige chain, kuto nondos, entay tap, ngajere tap, laitoria, laitor nate, agi idia puguishen, agi idia pugui, agi nonton ko pugui tap sabordo, agi wagi, chigi ko bige, entuku chigi ka. Egisi puisi contoh, kau puisi unik kia, puisi unik kuah, sama nak semua. Agi kau nyanyi, cegi kau begini. Agi kau nyanyi, cegi begini, cegi mi origin. Agi kau men, aku dah cegi kau begini. Ice cegi begini, cegi mi or orang nuah. Agi dua gigi tukul. Kau puisi unik, sama nak kawan. Agi kau ini, men, aku dah cegi kau begini. Ada kita, ma, nonton, kau men, nebo kau ini, sama kamu. Agut kenyur, chi agak tul, negi maki sirji, puita sabodo, kau ini ada kita ma. Okay, mari kami. Amin. Okay, sah. Baba, kwa mungu mje chova na sabi, kwa ikuline sae se chuchoko wa jibabi kwe. Igo mungu mje, igo halwa omega, eti mungu mje. Kwa isae, nagi torore gaya ni mungu, kuyigiri na mje mungu mwa iti ande. Asande. Balonu e cheso, mungu mi sabtosi ya wema sengu ni ande. Thank you, Jesus. Balonu jinga nisa, nimite nile unai. Galala mungu chova na toro. Jika corak yang kita tahu maktab itu begini nanti. Yes. Ia ini nale semua loss begini. Yes. Galala nale cakap kita nale dosi yang dah. Poisian nale segitu rori begini nanti apa Yesus Kristus begini nanti. Amin. Kalau le cawana, agi agi ngacere nale. Iwan anse mampu panilion nanti dicari. Nale ini nale yang missing. Ini kau ina mulika sah. Ngechere ngeri mwago wanyo chi kuge Iyo kita hata mwanadamu angiweza kuangalia yu kiti Ako itewe nende ngeri mwago ya mchot kige Haa mwenye kukalia yu kiti atungeweza hata kupigia kuona Kimite chona ekwe meyota patimo Yona liku katua katika patimo Aki hii wachigi na uwa watite Aliona kitu kama usingizi Aku nyo malaika ya tap chogoba Na malaika mungu akakuja Awa suga ni mite chona ipatimo Na akajuka mali Yohana hako Aki hii chona hawa wata kwa misi Na Yohana akastuka sana Aku lenea chua gire kwenye Na akasema kwamba ni nini naangalia magiba Aku kigere ni lindoni hii wa misi Alipoona uso wa Bwana Aki ngoge kwa mataka kwa kwenye ki Ilikuwa inangaa sana hata akupenda kuangalia. Ako mwacho na wale mwa mchi yogele ngoje. Na Yohana akasema sitaweza hata kuangalia. Aki mtu jendaini. Na akapiga magoti mbele zake. Ako aliwego missing. Na akaogopa sana. Ako love me ukapoishi wa Mungu. Na akasema niko hapa mtumishi wa Mungu. Kwa iko ni Patmo ikuwe mjota wenyewe. Ichambo na kushangaza sana katika upande wa Patmo. Akigerma mche na bacho. Akaona funuo wa Yohana. Agi wachi kile tunu pauna tetacho. Na akaonyesha vile mfalme itakuwepo. Agi ger kogetos chigi gobe. Na akaona wale ambao wamekufa akiamka. Akili ginyor warago saptos kogiwa tokol. Na wale ambao walikuwa hai hawakuwa walikuwa taona. Kigero kogetos chigi gobe. Aliona wale wamekufa
wakisimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kila mtu akasema kwa ushangazo sana. Katika kiti cha enzi. No ni ngoma mtieni kitabu de kwa mwisho wa Biblia. Hii ni kitabu kunoa Yohana ya mwisho katika Biblia. Hapo waruecha kwa mwanga mtieni kule kina tudu chekiko be apye sato zote tumungedu. Na inaonyesha kwamba wale ambao walikufa katika Kristo na wale ambao wako hai. Kimo kitu kulisoko ni orgivu wake. Kila mtu ataangalia hukumu. Ako telele ndaita tu. Na atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kule jua la hali ndaka abota ndisi. Yohana akasema niliona na hata nikashtuka. Abo kugoromia kabisa Mungu kilile bibo nimesi ngajarana. Na Yohana akasema eh nangaa sana na hata tebe ngajarana hata ukimwagege. Na mwenye ukalia katika hiyo kinzi hata kuna mwanadamu anaweza kuangalia. Kiba tuku kegime. Na alikuwa akibeba vitu ambavyo ni ngumu sana. Kero. Kimbe. Tasama tutakufa. Ako mingeti. Na kuna ufufuo. Itueta kanisa kutoa mwenyo. Ni vile ambao utakaa katika kanisa na vile utakaa katika kiti cha enzi. Kwa kiti iwe ni kanisa na wala mahitabu tumotoa kwenye kanisa taulaito. Kama ulikuwa ukienda kanisa na uongo itaonekana siku hiyo. Mimi nawe ni kanisa amun kwendivi. Kuna mwenye anaenda kanisa vile watu wanaenda kanisa. Mimi nawe tito enore. Kuna mwenye anapata tu watu tu. Mimi kwa kuchoto mwako kuchuma leo tatu. Kuna manyapo ndani na hata neno itamuingia ndani. Mimi nawe ti aranisa kema kwa mtu lolochu lava tikuno bage kuna ne kuna buru. Kuna mwenye anaenda kanisa na usiku anakuwa na idrana. Hapo sasa ndio mnyo na barabara le. Yes ite yo nilo yo. Eta rayu. Hapo kuna bage kimo na alikuwa akitembea anakuwa na idrana usiku. Hai lava tikai kilicho. Na akikia sana akienda hata mungu. Kwa eche, niotai kwa meta kweli kweli. Mchana anakuwa kama amechoka sana. Kwa nakatawa hindi kanisa. Lati mwa mchana kanisa mwa na wadaka kanisa. Nijenda kanisa lakini nimechoka sana. Hame utawa mwini mili kiki kubwa teke po. Kupe mlimbiju alikuwa anatebea usi. Chindwe katika china la? Yes. Ungechuru, ungechuru. Tunataka kutoka, tutoke. Akeyungu pike tunile chatelele wati nena nisa unye. Na tuwe watakatifu katika nyumba ya Bwana. Ngo chona kogi namu liyota achowa inge nise kuhicha. Kama Yona alishika neno la Mungu miaka silizo pita. Kuhu waru wa isu wanika wendu. Na akatoa matendo yake mpaka hapa. Ki waru wa isu waniki wache chamate ndaita achowa. Akaonyesha matendo yake ambayo inafurahisha Mwenyezi Mungu. Tunga inge tie kunge tempo isu nichoto. Tutakabu wa muka anamuka na hiyo matendo. Ako wabartawa ishiwondi kigetata chum. Na atatangaza hiyo matendo. Tuni wabartawa ishiwondi kwa chum. Na wewe utaonyesha na gani? Kia inye kota chum. Umefanya nini katika nyumba? Kini telendone kota chum. Umefanya nini katika nyumba? Iko nene saa na uto mizumu. Unasifanya nini huko nje na uchaokoka? Kwa kikulege watu ni baba angongoni. Tumeitwa tukuje sherehe ya bangongo wetu. Lakini umechi uchichoche mwenyewe ujue kama umeokoka ya kweli. Itebe nge kutukiri siku ni baimana. Ngotimi e koratila chesi. Kama huko katika binadamu damu ya Yesu. Mabunyo nawe tudemoro. Kuna siku inakuja. Nemorile nchi. Ambao ana huruma. Marile pastor na reverend. Ana huruma kwa pastor ama reverend ama bishop. Miga ine ke ure na reverend. Eh? Miga ine kuna china. Kuna china katika jina la Yesu. Lakini orinyo ndani yake kuna kilicho Mungu ndiye anaangalia. Kwa reverend au ori kama ni reverend mpaka ndani. Kutungeta achenge jere tabla iko nate. Ataweka katika kiti cha enzi. Angoko kwa reverend mbara. Kama ni reverend nako juu ama pastor ama pastor ama msingi wa kanisa anaomba yote akanise ama ama kiongozi wa kina mama ama bando ile tatelioso ahomba mi walio ori na kama kuna neno ndani yake kutunipe to mbele ndani kwa hiyo utaamka kama una mapenzi kama wengine yaji tarabisha wacha tuombe na mmoja alifanya nini na mwa story ile yaji. Kuna story ya mtu mmoja hapa wacha ya mtu mmoja ndio mimi nataka utege masikio yako. Kinga chito ego kweta kuna mtu mmoja katika jirani. Kuhi ni jirani ya ndio kanisa. Alikuwa ni kasisi wa kanisa. Lakini kia kwa vile kanisa mwa star. Watu walikuwa wametoka katika hiyo kanisa. Kipo mimi sio ndani ego kwa ndani. Hata hiyo kanisa hata mke wake hakuwa kanisa. Kuhi ndio chini kila kanisa. Alikuwa anaiba kila siku kanisani. Kole kijeru mtetendo. Okay, na tena ni nani kuje? Na anaambia binti kama yeye anasema tusimame tuanze ibada.
kwanza nikiletea bara na wala alikuwa anapita njia kwa ona uje Winstone hii ni takaanza mkutano ulongele wimba kwanza ongeruka ngeza akasema tufunge moja tuombe kwa vile leo mbakichini wale nene na bibi tu ina kedi hakuna mtu lazima ya hizi ta chelo keli la zuretu wakati wa nyimbo za kutukuza Mwenyezi Mungu kunje ni naye kuna upande mioso wapo waishi kwenda akaiba mimi akasema wase vijana kiko mwezi ngenda mungu ete kanisa kwa michi watu wametoroka katika hiyo kanisa kwa ubunge ule na wala sana kule wakati makata wanatangaza anasema sikia tungeve ditunje chembao uli akasema tunaenda kukutana kwa chembao next week so mwalimu yeye sasa ndio hapo hii Jumapili na kuja tutakuwa hapa Apo ayo kuatape. Ditae. Kutu, kule wanga yako sataka. Wakati wa sataka, kwa uji barange. Kwa uji nege, anatoa peke yake. Kwa uji, kwa uji, kwa uji, kwa uji, kwa uji. Watu wakienda tu wakisikia. Kwa uji, kwa uji, kwa uji. Huu mtu anaongea na nye peke yake. Kule, mwaraisi tako zara. Akasema kwa pakale yaka na nye. Hiu miyongo atakaya chukua. Anasanya sataka na nani. Tumwae kita yake chichoto. Akabanya kitu mmoja chambor mmoja. Kule amata alini kwa ngego kwani. Akasema nataka nifanye kitu ambao majirani watashangaa. Uta sababu ni akatengeneza sababu kama hii. Oki mwanzo tajita huko. Ana hakuna mtu aliyeka katika kilasi. Hapo cha hapo barasa ile fikisho. Tunaomba kanisa. Kile kile sababu tajita ndio sisi tayari kile. Akatengeneza sanduku akaanza matangazo mkuje kabisa tuombee mtu ambao ametuacha. Pande wengine wiko hivi. Huo ni mtu. Watu wakajiuliza nani yeye? Mtu oge sunga ego kwe au kwa kanisa. Kibuso kanisa sikele ndiko hivi. Akasema kwamba tunapitia kanisa ndio twende kwapi. Kwa bingi hivi barasa oge kwa kop gele chuhi ni sikia hivi kule. Kwa kwa swechi. Wacha twende hata matangazo ilifika mahali kubwa sana mpaka watu wanasema twende tuone. Kwa serikali kalinda mawa kuni tumeweka mawa kama hii pasta nyingine bora inaenda nao ndoa ta yule pasta amekuja mbele tie inaenda tenda yeye anaimba mbele kule kimacha kwa mtago huko ndio mtai akaupili vile reverend anaupili au kwa tibi sihune na watu wakaokoka lakini mwisho baadaye kule amche gege burto akasema tunataka kuona mwili kote kokiganye bigyo takapusa watu walikuwa na ngoja tu hapo tu kuona mbele gege ni ngone ni mizon akasema kwamba tunataka kuona ni nani hapo katika ndani ya sasa kete na ngoma bagaiba nyimbo 100 kwa hapo che ino chitukul au ino gere morta au ino sei au itinda igende na mbona unakuja tukiiba hiyo 100 mie nene karara unakuja unaangalia ukigeti kokiga chop hiyo na ambazo kumi unaongea hivi akatafuta ile gia mbao na mbao na jiangalia. Yaani ngie chitano yuri hii ile gari kile. Akatengeneza kio ile mbao jiangalia unajiona wewe mwenyewe. Kwa sababu ingawa utindoga mwenyewe. Watu wakaenda akasimama kwa ukuta. Kwa tebe ngie chibarume leo. Kiji ni mwani. Mwingine anauliza uliona nini? Kwa sababu sisi ndio tunatoka hivi kwa nini? Kwa sababu hiyo mekani vizuri. Kwa tebe ngie tu kutoroga, kutoroga ni kwa jambo. Watu wanakusana sifa tuliona nini? Uliona nini? Kule uwa, barana uwa nga mausi yoi kumye kule. Mungu kasema hako bakuta kiyo nchini. Kule, ok. Kule pasta, ok. Check to check. Pasta kasema, mandugu saka. Mandugu saka. Mandugu. Hii dunia siyo yetu. Pole lisene tupcha lebiori. Pole sana kwa dugu ya miendani. Mutia mesene, amu awa tukulu, pole. Anasema pole kwa nini. Kule, koge nga. Akasema muliangalia nani? Kona igali ya jina? Mulichua jina yake. Kutoko sisika ukula yake. Ah, kangesa, kangesa kui kulile vige gire gire wana gano. Moja akabuka akasema. Kuli kuangalia kiyo ila kumulika tuwa. Kutia watu isi gire gire kumye. Tunge kukuliwa ni utu wana vizuri. Kone hii pasta kirobe kukulia yake. Osa mtosa. Pasta akamgea mumekuba mkiwa hai. Kule okwe kiyo miso ndugu. Akasema nyinyi mko katika ndani ya isanduku. Kile umetio ndo ingwa tatu. Mumepotelea wapi katika nyumba ya Bwana? Ogwani nenda kwa tadiki yesio tegi. Kujeni nyumba ya Bwana. Ogwani basi nalio tatu. Kujeni msikie neno la Mungu. Petu tabran siku ya leo. Petu ndo bachame siku ya upendo. Tena ogwani tatu. Ku
cheni nyumba ya Bwana. Wale tu wale mpaka matia wale kule ngapi ube ulione? Mtu angapi na simu mkubwa mkiwa. Dakio mnyache kuhumu huwa le anisa. Kama mungekuwa wazuri, mungekuja kanisa. Kama wala ame. Amen. Ule sabonde mungu, okyo. Je, roho yako na Mungu iko aje? Tatungu une embe tu kale ye ure kai nai. Siku ambao majina yataitwa. Tungivu ure kai ne mungu. Jina yako itaitwa. Kimira ni naba baba mani. Tuko leo ya msebaiwa. Itebe tu naba chita. Kuna siku ambao inakuja. Maybe came or thousand usheki utu egerijo tamu. Kuna watu ambao wanaweka show inaonyeshana tunauza. Awo chape kuna tena. Na anatengeneza kama hii. Awo tungu itale na vitu kunejute sanduku na. Na hata yeye mwenyewe atakuja ile sanduku. Aleki mwana mwemise. Hiyo ndio maneno ya utumu sana. Tame ni jute sanduku kuni. Kama ungetengeneza sanduku kama hii. Kwa bye bye sawanda tungu ta Kristo. Roho yako ikuwe ni safi ambao utamlaki Mungu. Tundule sawanda. Roho yako iko namna gani? Kale misa. Sesele 22:14 kama mariota achoba huni ole kwa hivyo yeye niche chemwete ngora ikware sigo biko si chamjine kwa hii ole ni edita sabora ago bun kugote kubendi nganase uri kama nomu misan sesele Akboni, akcesose, agrumi, akcesoekonomoni, atungul jechame lebeita, atungul jechame ne akwe lebeita. Oh, kalau dia lebeita, nanti aku mau nimbaya sah. Okey, desi mau ini, nawa na isim, tiga kon lebih kon kuil kuil, isimu kuna wongu dania sah. Lechita, atelele lebu. Mtu anakuambia nasimama kwa group. Kule nini gaitu? Kwa 3 minutes kitu. Omi, omi ile wapi? Unaona ni wapi? Pia 3 minutes nitakuwa hapo. Kwa kurudia mwanao. Kama mama ndio atakwala. Ametanganya na. Kimnyani? Tuko wapi? Kiko mwanzo pige mwenye kota gani? Hata wenye wanaishi nyumba moja kwa mamoja wanatanganya. Ange jebose ni wapi sumu? Elo linyo. Kuna mamoja alienda Kisumu pale. Mwikika wapo wajia karine ya Kisumu. Na wiyo mse tena likuwa meenda Kisumu. Ogoya wa misike asubuhi kwenye ya isiko lile nandis aliyata asawo tuku ni tau. Na akambia lefanya 1, 2, 3 wate ni lete bitu kwa tau. Kwenye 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 kumi Kisumu ogoya wa misaba kwa wajia kule. Ya isiko lile 1, 2, 3 yenga. Kidogo tukaona mama hako Kisumu. Kule chito ana mwanoto. Ika lusa kwa kwa tutu kukile ana mwanoto na ana mwananyu. Ama siyo hile bibi wangu ambao nilikuwa nyumbani. Kwa mishisi kwa hiti ya biwasa kukile ya Kisumu. Akapigia Kisumu. Kiwe tiko cheka chuma hika wakari. Alikuwa na hile kukilete machuma ya hile. Kukile mwaka mwaka kulewe ni. Chia biwasa ya taka nao. Kisumu. Kule ni. Imyano. Imyano. Kule. Ayo dikwale kwa mwenye tega ya biru. Nakakata na kibiri nyumbani. Kole, oh, hivi ni jende kole. Unapika marawe. Kwa mwuto unetikati, kumabuto kwa itakete. Kole bakisipa kwa ino nakichilo ni. Kole, oh, sore. Anaka, ole niwe tia dora ya tuli. Akasema poni. Kakina piyabiwasa anata na makina. Kole na nabute nyende, lakite kake nyoza kuleone. Kumigisho. Kale tungoro, eni kapa tatu mateo. Timateo. Mama ya sawa. Okay. Kale tungoro doye tenge kwa wera akinala, kubie tiki. Ma. Kubie tiki kwa wera? Mateo. Ya. Mateo itatangia. Ya. Kale tungoro doye, niwele iwe tungeo miteka jere tablai kwa kate. Tukiwa katika kiti chaese, mateo yako inatangulia. Kale tungoro doye tenge kwa wera kuu. So, dami yako inatangulia. Mwela meita wende, oh. Nicho hapa. Kaka wala. Wewe unasema si ukuja haraka umenigawia. Habari kitami mwasi. Si ulikuwa unasema uongo. Habari kitami yae chombo. Ulikuwa unataka kufanya hiyo yote. Chiru, chombo ndio mwenye. Bona fanya haraka twende tutabiri. Ilikuwa ni juma. Mimi natangulia, mimi niko mbele yako. Kale tofu not ndege kwa ila vingala. Hiyo matendo yote ambayo inaonekana. Kale tungoro. Na itatangulia.
Inua mkono wako chukua kwa tejo mbuku itapsa bonda na utabarikiwa abati ile lazima tio roge
Nusione haya mbele ya usaruna norubege ga ga gongoi usione haya mjili ya bwana ake chuti choba ke namji barakende komnye inua tu mkono yako inua tu mkono yako utabarikiwa ndugu data utabarikiwa asante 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 na useme kwa sauti moja ake mwae tu geta genge waele kita ya chesha kwanda na uta chesha karanyo daimu karanyo daimu kasiguen daimu Kasibu entai. Itili lorai. Itili lorai. Awe kigegumu. Awe kigegumu. Aga sigu ne waiman. Aga sigu ne waiman. Aga tai sabona koi. Aga tai sabona koi. Sirgai ne nyu. Sirgai ne nyu. Embu kita apa buatet? Embu kita apa buatet? Siayit betu tamgetie. Siayit betu tamgetie. Kotinu kotuni gura. Kotuni gura. Kongo Jesus. Kongo Jesus. Amuga isarwa. Amuga isarwa. Papa komutai le coba ne baga mutai. Ma. Kere une chuka kinamji tai mune sai ne chuko. Ma. Kagas na lion ne mune sabe ma lion ne nati kun misen. Jesus. Awa imwawe kine tunu nyonu ne mune chuko. Asante ne mune. Ka imwa agoba ne chere ta vlai to na te. Asante ne mune. Ile tu ngoro ke ni chitu kul ye ipe tu na. Oh yes. Sarwe chwe kita ya chwe. Sarwe chwe chwe tu kul ye kumi goi rai. Sarwe chwe gai. Nyoywe ga chwe kita ya. Nyoywe ga. Ha ter ter boi shone ga boi. Mama, Ombea. Mungu anaambia Mungu nisamee. Abu mara kwa ruwaje tuma na mabaya sana. Na pengine niliota mbao mabaya. Kimi mmoja ya chapa. Tuko dunia ambayo imetelezi. Respected watumishi wa Mungu. Tuombee watumishi wa Mungu. Asante sana. Asante. Kuburura kioba. Mungu abariki. Ale jini banunga saisere ukuigomye na baba mucho kwa kwewe. Tunaambia msebai wa lale salama. Ago kama wale kijira kanisa kuko ngala laumu si kusema najua kutoa kanisa ni sahihi kuongea na Mungu wako ni bwana niko mwenye ndio ndio kitambo kwa mwaje kwa ishu leti kule kwa sababu ishu tu kuna msee pale alikuwa anaongea na wazee za vingine inavyokina Mungu lenda ule alikuwa anashika ndani ya roho hivi kule kile pia kule kwa namba hiyo hata tu mwa ni boys alikuwa anaambia wazee shika kila mtu mzee shika ndani ya roho yako roho kwa hiyo hata tu mimi mhula ndio sio kila mzee alikuwa anashika mali roho hiyo kule ile injini acha mtu kwa kanisa ananacha sio alikuwa anaambia nitoe vitu kwa kanisa wale yana kule hii hoi to mara moja patika akisikia anasema patiana haraka usikamie sana hata huyu tu ndio ile hii hoi tete tama ni visko roho tena anasema umepatiana mingi na kile utafanya nini sio yani mechi hivi tu kwa je dabjo bakile je kende
So kita kubariki neno la Mungu ambia roho umesema nini? Hii lakini maana baba mmoja yake huko nje. Ubahende. Sebanyu aliongea na Mungu akaambia umesema nini Mungu? Hapo ile wanati tete. Akatoa hapa. Na ikachelewa. Tiwe liki logo ki. Ongete kwa tacho. Na akaambia watoto wake tuchimbe nyumba ya Bwana. Kule iko aitwa kanisa huko iko tena kete. Watu wanapatia na kanisa na hata sisi tupatia. Kiipa tu ambapo mmoja ni gharama. Alichukua tua mzuri sana. Okay, na mtu ndio unabara tua. Akija kwa kichoo kwa ile ngombe ile maisha ile yai baba mmoja ndio. Buto tena hivyo na tete mbure chalo yeye maisha ni gharama. Kwa nini yuko kwe? Kama yako na ushuhuda mbure chalo mzee alipata kazi na nyingi sana. Hilo kweli chulicho. Tazama vijana. Upoishike gari baba mmoja. Mshike kazi ambao mzee aliwacha. Na lejonga kwa sababu yuko kacha mzee. Hiyo maneno director alisema ni maneno mazuri sana. Kingo mwi baba mmoja akana ni negi ndoto negi bible zake ndana. Babake naye alipo lala. Angalo jumune ni kwa wale giru. Tunge tena kanisa. Abo eche kitate je baba. Kijeru tu kwa kiatu tu kigimika kete kanisa. Alikuwa anaongelesha mandugu yake mzee amelala akaambia mandugu zake naona mzee amelala tutoe vitu mali zetu tuchenge naye kanisa. Kete kanisa nitoko wewe. Akachenga kanisa kubwa hata kushinda hii. Ni raha niko usikishinge la huko kiogio. Ni saa hii watoto wao wanaishi mahali pale. Kulia nini? Walifanya kazi nzuri. Achira ngana mimi kanisa mbasa. Hata kama members wako watoa hiyo shida cho. Mfanye kazi ya Mungu. Ani kino aiwezeta hiyo kwa kukio serenti. Ni wakati umefanya kazi ya Mungu. Hilo aiwezekio umekuwa na shida. Ongeje ni riga ni baba mmoja. Simama vijana. Ndio mama. Ongeje vitu vijana ambao wako simama tu. Tukucha mama walwa. Tukucha mkiwa white. Gari gani kwa mimi na ndivyo ukio bwana wasa. Ile kitu ambao umetoa kwa nyumba ya Bwana. Ile ulitoa. Mumepata shida yote. Kingo aitoka mama ni blotini. Kokio serenti ole mitatu. Mzee alipopatia hapa, mlipata shida mlisema kwa mtongelima hapa. Sasa wa mwangu kwa. Asante sana. Mungu awabariki. Chama la mtu wote baina. Asante sana Reverend. Kwa kuduru kwa baba. Kwa kweli sisi ngumu kwa sisi ndio yai. Asante kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Kwa utaratibu huo kwa imalio hadi nyingi kwa college. Mungu amekusaidia kwa kazi nzuri ambayo umetupatia. Mwaibu kwenye baba. Nashukuru sana. Kibarua kadhaa za Yesu. Barikiwe sana katika jina la Yesu. Paske bidi kitaroti. Tunapoenda na kumaliza. Pasko in pamoja kuchita na wachambuni msataka yangu hii. Mzee bado alikuwa anatoa sadaka katika hii kanisa. Ile fungu la 10 wachambuni mu. Hata fungu la 10 alikuwa akitoa. Au kichambua kwa hisia leo ndio kanisa. Na alikuwa anatoa kazi kubwa sana kwa kanisa. Siko iwara kutia kabisa kwa roho mkeni. Ndio ikuwe mfano hata kwa siku ya leo. Kwa sababu alikielekea ndani kwa sadaka ya dhambi. Tutasimama, tutaipa sadaka na matoleo na hata fungu la 10 soko kwa kanisa kwa sisi. Yeah.
Umetubariki na hata umetuongoza. Sasa hata kwa familia hii ya Mzee Baiwa ambao umefariki watoto wao, umekaa pamoja na wao tangu changa ilipopatikana Mwenyezi Mungu. Ulisitu kutubariki na hata kwa tuongoza. Asante hata kwa ibada kwa siku hii ya leo. Tumeona mkono wako na hata baraka yako Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata tunaiba na kulisibu jina lako. Ni asante hata kwa sadaka ambayo tumekutolea ili kulisibu jina lako na hata kusema ni asante. Naomba machache nikiamini katika jina la Bwana Mwombezi wetu. Amen. Kutoka hapa ako Gireta Hurta kibiga yenga na kutazama mwili tutaenda kuangalia kule nyumbani kwa mungu basi sementa binota ikoje si guru bichon yuko na mevurta na kwa sababu katuna Yeah.
Yani kio bagi lagi ay baisiet no, apa itu no nui gara jiho bagus lagi bukan uteng kanis. Kimi ujiho bagara kita serta gara ini gara kita mencuri antori apa. Haran doi sewe jadi tori teh jamun ye gue jiho. Bagi data nui gara mitwa kimi ta jiho basi beru dia kan kita pisu setiap tahun. Di bagi mungkin borta, bukan ni gara nampak muisho yang gara. Semua le, utagati no petugul. Unaota nenga ni tachiso, amale ina kiteli lena njone jektu buli, asi kitiendi nda agenge kora, kienda nenga vile utamgo tieni ba mongo, amongi mi yugi torori chova, agewe kini vongoi, imba ishoni kenyi achegi vayai, mage kitiendi nda nemi 222, kiteli dosi, asi gegu Reverend Koske. Kunyo tayo, kunyo kwa tuje tayo tuna. Tu 22. Nemoye gule. Ati nye charwet, ne chaman gut. Ati nye charwet, ne chaman gut, ne chaman ni ma. Kau pun tertutup joh bagi lelung bokoi. Nah, kapan entah mung joh bokaragi, baru entah nemi. Joh bayi sioni kemita si tarite koran joh bok. Ragi ani joh bagi leya ino tamnye engkau netap jei sup Kristus tanda nyo. Amin. Amin. Pascoin, bagi lelung bokoi, bagi lelung bokoi tertutup. Nah, kapan? Kita dogo. Kesar bayi sioni baju tabrain. Amache in siatai, Pastor Francis Boyo, mene ndeko asigide korano engayu, asugabi konyogo lechamge, agotaji ajeje tugul, engayu netabisho, karibu mchungaji. Kamage tugul, kamage tugul, ilosno kiesho, au geti ilosno kipta ya. Tu biasa tu, agaknya tu gua yang buat rui. Mua gunggu missing, eh barang missing, otim bajie, nak agak macam tu lupa tahun, maknanya bagani seorang, agak mitirin rui, eh leta awak tu, mua bagi barang geng, bagus. Tu biasa kyo, boleh banan deh, cikgu apa boleh buat kerja tim barang barang, tengah. Mua tu kau tim, bukan tu. Ya, kita jaja tu gule. Kuin, susah mungkin orang gelein. Kita masih gaya bangun pertanda bangun lalu ti. Unga monin, ogerein, amangwal le video ini. Kuin, ni mungkin susah kita nengal lalai nyon kemas. Aging, deh nengal lalai ni aku wangegeri deh. I think it is okay. Eh, eh, ya ni super bangun nama bicai. Ogerei orang bicu aku cedua. Nau ne apa? So, cuma kita sambil negori yang alali, yang alali gere in kamera ni, amon we are taking videos, agama semua orang go get in day. Boy missing, cuma kita bego masukan bang alali utik. So, alali apa boleh show ni? Kita miaj, jadi ya in cianyon, inen datne mitanyon ne obomun. So, mangua lengalek, yang alali go ngalek, kebalik. Ini bayi set nampi negi ayang ganisa,
ak en boisiet nemie nekiyai en kokwet. Kingen echek tugul ak ketindoi echek tugul baornatosiek ak boisiet nemie nekiyai. So mamangu ale kisole ne ng'alek chechang amun kitoret echek tugul ak iyai komastanyin. So kinomen family. Taanza na family ako namoche akochi agenge en werikab kai. Mami chi ni mane chichi. Gandane ne mehal wat pase ne jito. Kube bamo kube nale ko ko yonda ni lakini atyeme ne namuji. Ah. Kage ati kinge kono boyi ne bare bare namre bare. Kinge kono boyi ne kinge bamo ko chungo ibe gai na boyi ne kito ne ga kito kure bare na kine. Kalau enggak muka ini kaya bayi sini kita kira kaya itu salam mudah betul salam mudah. Namun kini mata kaya salam mudah bayi sini kita tahu di bayi sini kita jual kaya kau bawa kiri beri jingo. Kui kau no bayi sini mungkin beres kalau bawa mang apa aku bayi sini kita kui bak naik di tempat sana. Kau ni muka ramal nolin kau bujuan aja mami kalah bongkai. Berapa saja betul? Berikan anda kabar apa yo kau yono. Biar nubar apa yo kau yono. Kau lalu kau coba kita ni baga, ni kita baga apa ni tu? Oh, bye bye tu boleh. Agar lari tu, itu boleh. Mungkin dia sedang pressure. So, nama telefon, boleh ni. Jangan nak berada semai je. Kau baga baga. Amu, so. Ane nopo na kapesa, kuri wana nguru, kemian amagi na gele gomian yeno. Betu ni gimwa ni pote ni gimbi tasa beten, gimbi gani sa jamu apa? Kuna agi na basta agi na aga kuna, kuga kuna, mikapo ba yon, eni maso, kemian yake tina. Tawa ni, kodi am basta ni kuge. Amata una lini wana ndo, ili gimbi gimbi gani gomu ndo, kwa mikapo kiti ni gani na te akiri wana ni miki tangu I basta. Kau mati makan wayu guna, kaya asal tak naya guna nak kaya mute, agak itu apa yang kena. So nanti ni tu, pon. Aku bayi suri kiki ke kuih wayu makan dong, kena nanti cari. Kau kiki kuih anlit dah anlit, kau mesti kiki aku iye je. Kiki dah bayi suri, aku lead. Kau papa papa tu orang masih tak guna lebih ngan yang kau. Amun, tapi agak tu kau lead, lead, lead. Kau bawa lawan lead. Ongi itu nak, ongi itu jauh, ada anak. Wajib abu rupiah si nama nata nanggung. Ah, nasuam abu rupiah kita tu kan lebih sembuh. Wah, ni apa? Ada nanggung. Kaki wajib tu kan le? Sembuh. Si tarut dia, bayi si tengka. Kesau. Ada bayi si, dah kata itu kan le? Bukanya muntah nampak muntah. Awak tu apa ti nampak nawa? Nih na abang kaya tua ina. Kau kau jual tabu saya nak kau ke? Aku ini aku ini kau banyak tip kau ke? Telefon lengkap, jangan tu kau lihat ni lihat ni. Kau gaya muntah ni, telefon. So nama kita ni, orang kat dia engkau lihat. Orang itu pun merendut, jumpa bapa mungkin. Jumpa bapa mungkin baru bapa. Amun, he was very strong. Kita ni ingat bangkai. Kau ayam kau pun mana kan ni? Kau kira kau neti sini. Orang itu mengurut itu. Aku nak advices. Ongi gilge, ongi eliana. Ali tu kami baru lesai tak kata tu, masa beri wonderful pass. Air meja pada masa time ni kita tu masih dah masih dah busuk gud. Dah mual bersih air itu. Ah lengan bagai non, tinjau. Apa anu ruai dia nampak? Lagi nama aku. So he was also a keeper. He was very strong. He was generous. So let us all be generous. Let us work hard like the way he worked. Thank you very much. Ini canggung lor juga. Kau punya tu kami sekian lagi tak tengah ni. Macam orang diam ni, kau ini. Kau kita cerita, ram kita kau nak kau dia kita terlayan nanti. Tukar. Apa kau di agen genti di kau. Atau jangan ram kita kau ram. Ini jemputan jemputan tu je. Uang mana minat? Tengok saja kau. Kau diam. Kita kita lagi kau jadi ni. Mami anak kau ni. Kau dia kau dia macam. Kau mahu buat ni kerja, mana syirin? Kau buat ni tu, tu kau juga kerja nak kau semua. Si nak kerja kau buang bici sendirian dan lagi ni. Lagi ni kita naik tu, betul lagi kau. Ayah,
Ndo boyot chetupcho che tibik ko ngandan kikomut Jehova komiten lagokab senge komiten agenge nekobunu olin bo Total anan lakini kikomeny en kipkelion ireu kokong'et kobo ng'olyot kwetab senge nebo Total kolaa kwetab senge nebo Chemwobo. Thank you.
The last one, I'm going to give you a little bit of a moment.
betune gima eitu tu obwati si gimi bore ni gimege botro na ramon kite twanaga anyongo le mama tabo gimi gimi es towe ongena ologi gure ba mo towe kula ga gasne eretu ke lo bore na robi ago magara ara na robi tabo gimi gimi ba mo ngo that shows love the greatest love ni gidindo en tu tjeni kita nge chana che tu tjo tukul kita nge chana tukul en le gimi kiso ye chacha tu ne ne legi mi so ki bwati ba mongo chona ngo tare di jobo a go tare di loge che tu ku ke legi si tu ke le chona ki mo go lo tu go le ni che go ma loga chona che go ba Francis che go ba ba ra ba yo ki cha me che che tu a ke sa cho go ne cho mi ona ta ne ta ku di do chona mu giri me che che tu go giri no giu ba mongo be diri abu mi to be diri ga pisa ki ngene le oina wa we je gitu bichu ko kita munyo ne chona le anyu ko ta pata pa mongo a nga na ki mu jo mongo la le cha la ki mu jo mongo le ki te wa ti anu ne gile ne gile e bi ki ando e je gitu pi o ya ne ko mi jita ne to mu jo wa bua tu ne ji tu ke ji ba ge ko jo ta ji wa ji bi ke te ke sa ko ye ge la ki ni ki ma che ge ma ge le e ge ji ji tangi ku ba ji cho ba chona ko ya wa pe tu no ta wa ma cho ba le ka ki mu cho na ku mo mo ki ri to si a mu ni ne cho ba chona sai ti Aungine the space me gidi tacho ne ne che tu kwa macho mo wa tu lole onge si ga le tu age na mo lota cho ko si tu pe tu na ta ga ur gri age se ne ni tu ku sen ama ye ye ton kya me we che che tu jo na ingi me ge ko ingi ge le gi me di ga ni amu ki we di cho la ga ni si ki gi me ko nyo tu ku ga ni sa amu ni e cho na kwa na si fi we ki su ko si cho na tu ko si ba mo ngo Aogi mugo lilone go lenene aba le lo go jumba ga Francis ko nyombe ba kanisa ki iwe kanisa thule amune jona ingo be ru choba lo ga jona so bi tona mo liot le ba cho go ba ene mane ta go te le yo u ime gitwe go lota cho amu ma beto abi ke ba ba ka dai ka ya mwisho o ge cho na go tsu go sa ba go ki ba ka dai ka ya mwisho o ge tele cho ba go bota cho na amu ki ga ki ga ki ga cho ba ne ba mane cho na ki mo go di do sha ka ta go ta ge Nina wa ambia na nina wa isi kabisa. Olonge na maliota choo ni wamane. Kwa kita magi ya adrat base, lakiti ya ngevu kidogo, inge karama jile choo wa dhore to. Kewe data ki bagi ya ngevu duni kutoa sobe. Aga ya itu kenyoro lu, aya kutoa mingwa duni. Siko mwe kuit panda mungu ngevu duni. Aya kwa merure kila wakia jindai kutoa mingwa duni, kutoa isabe kwa maliota choo wa. Kuma wana kuma wakitia ngevu mungu nene. Tenga la mungu ni. Mati kwa nila kwa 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 kumbwa kwa lene ni Tiba wa ipa munga kine kanisa sike ike ui Ipwa ni chepa wa kine kwa kwa lene Meki pa kwa munga kwa kipa tati kichina kisuwe ni Asante sana kwa munga ui kwa mye Aki vese kwa te kitu kwa tuwa kwa mye kwa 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 Ana wigi na tangi leoni yoni tele di wago ni na ba so yo che ma ile ngwa mu tando hi ana yu da na florida ma ti giu to nyobu cheke aba ba ma nyune ora ba yu francis ba ma ora nko na o wo cha gi ki tu che ni lo mi ma ta ko ma gi ge ge ki ge ka ngai tu ku na ni ni ango ta ba sala sal bo yo ta mu ana na sala sal bo ki ba sala bo de tin to ne ga tin ni ne ne gara ala ni ne di bo mu tele Yaman yaman ngalek ab chomnye en boyot kulin doito en chomnye awin doito en chomnye ta tetukcho kitun ko mwon anga nakane nete namun kingo ule to nendru ogi wanande egite ko nakta ko limbo in are gu dalat apa ko nakta ko matunda ade ngi ko ule zon ogi mo ko tarara et boyot ko sup ko lo ngo mi ne bor nyo ko mnye amun ki meje kwagi isha ngol demi ko mnye ki ngo wara ba ta sa udu ngol dana ko tu ko su gora aba ko tebe ko demi ko mnye aba tebe nje tu ba murwe ki ko leji une e menu ko bwa ki mu isho ba ko ga bulu ton limba matunda ko ba ko leji ma ta ko ga ngoro ne amun ko leji ki nge si ta ji ten rindo ki mi bugu si ko leji ki tedo ba ko e le bo yo ta i bete ne bor yo ma ta ko ge me tu ne ga ta ga ri ta do bimbo no ka kule yara kanye sa jeng bare demo ki ngo nyor bulton bare e mu bres ak sanga ne bara maritim ko nyo bo yot baga mu bres ago le ji wulton e ka go ga nyi ton le gara ka
kule jagne ulison amun itom tu kule jamuga ya ni or nyon nyola nyagi nyembare sigete bi tukul ulison ni gi su bote gi ri bote onye go yeki wut boyo wa ko lembare te mun bere bote tamagi mi mun bere tamagi jagne lagne tagi mamon na tala nagne boyo kwa gi jangol ko tebi mun zo mun nyolo go gi ko tagi mata nyoru bare boyo te mun bere lagne gi nyoru bare ta mun cho amje ni gi tinge ne tupcho ako go gi ko laga be ko nyogo eksetel ko mi ni me ni gi gi ko laga rara karara mun bere awo gi mi ko nyoba tagi jen ko mosinda so ande ya kan ne ga ne tala gi ri ki tindo cho amje te je tupcho awo gi mo tinge ke ngala bo ti gi gal boyo ta bo ti o go ruben bo ti to gi prisha ni gi jan gi yesha ki jo am dos boyo ti ne ko gi gi nyok gi na me kal da den bare ni ki o bo ti ko tu ko gi go ti boyo ko gi mo tindo boyo ten ko me ne garara lakini gi nyok ga dara ba ga prasis a ko ga re ni oto ama maji mamwa en ama ka me nyok le uo ngal ya ti gi tu ga ama nyok go bol pras go le wol ya ti gi tu ga ko ga ago buren yo ten garu para ta en ganaro go en ku to gi ribe ni ndo lakini mo so ngul ga ni so mi nya ribe ndo ti bara ni ti te bara ni ti bor nyo no gi go si ni o gi go si ni ku gi go si ndo bo ti ju ago to re te ju ba ada ni so go yo ni ten ama ja tara mun do na ka ni gi go gi ka ga ta fa mi lu lo ten age age mo age amen ku to re te ju ba go ndo si ni age chen ko gi le ni ge go ndo chan du gi ge go ndo ti mo mu bre o gi ro ro ti ge go ni mu bre wa si ni ge go ndo ni mu bre fa mu kuma ko mo o bo ji ni ge akki am ni gi tinge ti mu bre anga la ni jam go ni ko lo jindi le le gi ba ko to bu yo ga gi ngalan wa ge di ngalan ra ni amun ja go ngi ni do ji da di sa gi ga ra be ni amun bo ji ni ge go yo so as and the sun and god bless you abot yo mi na ba ni bo gi go ni ma mu agwan wa gi ko na na family e mo ay gongoi gongoi ga ra ni alaa ke ba che se che ga ge nyor we bi ke ga ngala ta ma wa se ke mo ay ge le ne ni ke le gi cham nya me ta gro ri ya ko ga ngo ma mi ma ma ndo le bi ndi su ke ro ri ma le ba gi ma ngo le ne no but anyway so go in ma gi ga bi tu te ne ga nesa go in ba mongo jo na go go mi te liberty lakini history ne ga ge mo ne ni wa gile ki founda gora ne ba IC agile gi ki tore kora gi na me IC ke jo ligi ne ngoron abo tore kora full cost ba aso go nyone liberty so mo go chi ani se da be IC chi ta ge nge a full cost ba chi ya ga tu bu ne mi so go represented kanisa oshe AIC wana ngalale kwani hapa ni baya AIC aya wende kwa nyo aya asuko jaba kita ngane bo full gospel ali ibo sai ne ka sari yo ki bogo jo hoba mu ka go ribe che che tukul abo tu ye ki bagen desire tukul abo mo e go ngo amu la go ka ka ichi bo ko tore ti hoba ko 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 ti mi ta ne te si re tu a nyu ni namba 3 to na wogi ti bi te ne IC ki na me ne IC en ke ji ke bo ta wi 950 something 54 59 ko mi te ka ni zele gure si ma tu et bare ta to ni bare ta to a di te sta en yo to to na a ga ni te ga ni ze ne go su ga ni ma so IC ko wa bete chen masi IC ko tebe nyo ta jwa na go bie a go ibu chwa na nyo ta go chama ne baka ni se a ki orwe ni ibu re chwa ra fiele ni te sa go ra nyo ta to na go ta tu ka sa ta ne ki ne ma lo wi 70 something 70 or 60 ko nyo o ga ni ko nya nya ki ne ka ni se ta ke a go go si ka go si ka gi en alega ti ho wa ye so many tomato ne tai so mok so mok ko mi yoto ni yo wan sai ni yoto ko ka ki ka be yo ni se ta ko ko ni se na ko ko to na ko ye bo ye to ko ki ko te ga ko ni ga founder ni ba ka sauce au ko ba ga no
capsules. Vous savez que vous êtes toujours une situation, vous êtes toujours une situation. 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 Vous êtes Nesire aleli Jehova Kongo ya mul Kongo mutrejinende ako inende pokomnya nzukuchache kona pokomnya nzukuchache kati ndo bareni kile ni chuba Kongo ya mul Kongo mutrejinende kwa kiti ande ni Nesire tul asoma nesuka bi kote Jehova kubota inende ak Nesire tul alenin ki aga tul ne kibi ten kimi kibarende ongeget Ats kongoi mising. Va kwa ora ize range lamos 33 ma ngalia. Padeni me ta so goi ma go chi representa tin na bo full cost. Full cost. Full cost. Aya. Emoi ehe. Nyona ingorjo, nyongorjo. Amu gagi lagi mi jona gara full cost. I'm going to go to the house. I was a little bit. I can't get to the house. I'm going to go to the hospital.
Huko kikaikai ketukulu tanek kakasine kwa usuni sana. Kitesu omia kijana ya nanyuga kilda kuma uru mnyonjo. Nane lepatu njwa katari tumutu siritane. Kunyugo mwawe kiasi tukanga pesa. Tani ne inge gelegine di lakini magicha mdo ike. Kwa kiri itia mana huko kikaikai ke. Nisika mwaini longa kapio nale. Uwaibai tu neje iku. Kinge tuuri gelebani kebeti. Kwa nako kikipcha ituwa. Oke nai turun, kita ada jona. Kita ada jona nih tajen mibara. Aku ngibai bai. Aku nalar mami betul ni gigi gua rengan jona turun. Gigi turun nih. Kita orang ni setampil bati, kita bati sana. Yang jat jona. Kita turun dia apa terlalu mana dah beli cumi. Kita dah beli cumi lagi aja. Dia sol dah lagi dijai jatuh. So, kamu lagu tu boleh pula. Orang ada coba, beli. Nyone jorwe nguka asina gele nyone amuni nyi jorwe koko ngai mi jeta nyone ka goi ka go ya bolelo endore ka go nyona mu pa mongo ni nyone jona e koko ka la la ne do na so ni ne do na la so ngo na ba nyona ka ne ne endore ko na ga so as to kan ko ni ba lo ka sa so ko ti ga ga ke mu awon amuki mu mama ke o ro ke na ne ko ni sanga pesa. Kau tahu aja, nama tahu ke orang nanti yang dapat sekap sana tu je. Kau mahu tu kau muka kau nama, lagi nak kamu sepuh. Kau kau beruah mama sepuh nabi ni ada jam itu ni airport tu. Kau kau aja orang ada nanya, dia tu esok kungkan apa macam. Amun aku ini, kau kau rukun amun, kau kau kerja apa apa ni? Oh buat tiga mika ni sedih, tapi kau ni kan ni pati. Cac. Kau kita muka yang kerja ni, aku kita yang kena buat tiga dan nama ujian ni, pamongan ni kau kau muni ni. Kini nanti ni tunda nyuncir, kita tunda nanti so. Kini nanti ni ceri nanyu nak pergi tinggalal cina, awak ni pun encourage muat. Kau tu mau tiada namun, abah kini kau kau kumun, kau kaya kaya fikir, nanti nak tinggalal bah mungkin kapsa. Awak ni mungkin ada kini buat ceri encourage ni. So kau kau macam muat itu ya ni ada ini. Kau tu mau isuku, namu aku kerja. Kau tu mau isuku. This is wakati ambaye Psalms inatuambia Psalms chapter 90 verse 30 inatuambia kwamba ngone to the Bible ni kusoma ni no ni no teach us to count our days kakia mbaye kanisa kwa team pastor ngone ode nota kunga ni ode nota wacha me kabisa amune kigele kile kwa betusia kwa kwa betusia ke ngwa tu ngwe ni ode ipuri story ni ya dilena mogo mi wakati imeisha hii ndio wakati ambaye ta wewe unafaa kutengeneza na kuhesabu wakati wako unapokuwa katika ulimwengu huu. Pasta umepata? Psalms chapter 90 verse 30. Ngaliota apio bagunu kule. 90 verse 30. Magule weguge e Jehova. Kio ni tu agrirene ak no le teach us how to count our days. Yeah. Ak irirege iboi tinubu ebaech ebigen erirene ngong koru sukabit kuboiboi tun agi gaske tibetusie kyo tukul nete chanyun ii tibetusie kyo sukabit kesich mugulelo nabo ngom note amen nota nabo ama connection with your God. Kau kau melayat ini ceri so ini ni mila itu ini lagi put. Kau tu guna apa makan negara kamu, negara kamu ni kan? Jadi dia nak guna kaki mesti tayin. Akhir cerita akhir negara kamu sikit sama ada tidak dapat ni orang. Negara kamu harus guna. Aku dampingin ke negara kamu harus guna. Agi kau kau dampingin ke? Dampingin apa munga? Aku lagi buat apa munga kan? Aku dia mau cari. Kau baru nampi. Sijui kama muliria na isio kitu. Nililia, nilisikia uchungu, lakini nilipotasama aku hivi. Ogero alikuruwe kalia kamsa letili. Koto aku chita mungu. Lapka yako nkuruwe ma-struggling. So, kile chini, kile amu alena ninye chabake ya nchetu kule. Situ nini mkuhuwa, aku imete history. Amuna agesiri in history, kile ane yuole chinona kule. Igera kwa nageza riso ndo wachita kwa timbi wote kene kisira na amuni mami tengi yake mara wachita kwa imeli mara kwa chwaluagi mara kwa chwori ndo mara kwa ndio ana kwa timbi wote kene kisira kwa ano hii ndo unata si ndio tu yoni so igira kwa ginye chita imete testimony alika si yangu ndu ni siko warungia ngal kemwa agne kene
kiun ya kiyai tu ke mchipa isi oni ke garo arane. Amun ki nagi buaten pa mangwa chwa nangun ki buaten e gani seta abli pati amun. Awa ti na amun kagi tamu acha mene ala pati kapesa gani sa amun yem pa mangwa. Nagi gere laga mekan a ni story ako meta akut lekasi. So aga mo alo ke esifu doke esifu jamie ya munga ako ipe tushe ka abla. Si chui kama kapata kuna amani hapa ipe. Kwa matina naitwa Joyce Rotich. Natoka Eldoret na mama angu nieli sateta, sateta ni mtarikiwa. Sewa nabi, amacho wako ito ande tangenge nangabu nulimba wanda. Nikiguri Joseph Kiplimo. Mamu wale chorwe tabluda, soko bitko, kukatech. Tik, choro nok, kikunululu wate negi. Ajama kata wale jamge? Jamge. Jamge kukin? Jamge. Kwe hanea kukaine, kwe kurna Joseph Rapsirima? Agnu nandi ulu gure gab keben ulu bab musha kamsa tete ga kaga mega uga nyo mu bojoni chorwe ni ulu taban lagi ni yuko nyo ibon nyo ga jama bojoni ku sira ku luta uga nyo amu amutyo age akwa bi tu tugo agwa kwiri ma ge ni mi oje bi ga ge o mutyo na ku lage amu amutyo ku bojoni ki jome ku leta ito linyo lagi na mu bat baya Kagusukago moon. Kuale mutio. And boy yon. You go on your netai, gino, butata, boy yoni. Yonuna, rutajini, luta. Luta your way, you go to the sumo, you never say why. Quick your way, no quick clear new. You don't get a bit to I work to you. Work is to take white again. We go on your go, I don't papa go see the net. Ijo gombutata gombutago mushodin loge babo kebe busher gombereni o kebe ganisa agule jawiri amu awu engo nyune o gitabi go nyete biye be shekeja yo be jaja o lege ji setu go jan o bi go mo ngal yo na par go ari bai na ji bo yin ji bo baba de nyu amu baba de nyu ki si to ba ge ji se ko la yenga kanwa alo ari ge ko yo na pap aga chupa aga supa lugu gerga papa o jam ke ngaloli ngule da ngun ai tu o gai ta in ke mo ke lega sir top ke tapo o ge te be tu no to mo si aman ne gura o ga ga ke toru na chu la nge te ga ga sumu mu ga mo mi ti age ne to sku pa tu ai e ba mo tu ja ne ja ne mi sumu yo ke kwa go yu agle jo ke jo ro ko to ge go to mi mu ja ai na jo ki su go yu we na le mu ti yo ago nyalu ke tebi ko boyoni nyalu je to gunde mi ngunune igo isigu ko ga barnet to ke yai mai isigu agi tebi ko iji to me gedi le muaine ana ni yaine ker gi ta ja ku weri ni ago ji to me nge no apo apunu nande ko ko sigi sene de lagi ni no ta ja de ko kong ko ko tu ke na weri ji ga ai kweri ni we no we na len mutyo Pagi beti tu nega toto gejam aku toko mi, toko ngate. Aku nene no kajam, alega mau beti nendet, karo, iuni, kui no gesa, agi su ku toko jemi. Ugi su meru buta boyon, boyon ku tip je kapsa ku nyolu no, aku power nate nyoga se kecil, aku gika sa kita pun, gika se, aku kong kong gitu kong nyoga ru, kuli no lagu cu jemi ga. Ko nyalu ko nyalu boyon no iger boyon mo iru ngete ko ka sirto ko nyalu ko nyoga ai aji ke ko tara ale ma mingala mi veri ki ato ja ubre jeb ka kai ama ja ubwa ko to bor boyon ga ang na le lu ta ne ni gro le yo aki o nyoy au ko boyon bi ge bo lo go ku u ni ko so boka anyo ne ga ai ke na le mutyo on dia mis boyon ne gara ran aki to bi gu ne da Kerjaan ni, itu je kerjaan ni. Unai entah, agak liat tu ni, agak liat logo ku, kerana ku logo ki. Iki ada cawulu tay, niki ku jadi sumber ni aku ngali. Jam dia ni bapa cebi bersih si. Angkat kerana ni tiju hari itu, matu bersih si. Ti kau tu biar dia ni bersih si, kau mesti jadi menanti. Aye ni kau luta, tu pergi aku tu jauh, mungkin ni. Sekarang ni, kau ini dah lejin, no kau nyu. Kaget ke sa moja ga aga ma jai in bong boyo na nyote bio boyo na buta amis
asyobwa anyono tojo kakuti kap kaniset kanisanu gomo mi olinyo tanyo amte to mabit kete kaniset ang olinyo abu kaniset ni olinyo kete ni IC agete ni siya jo jo basu kutu isot jo kito te guys agete ni full gospel agote to de grupo agomi gospel gospel bel agomi jepa PhD lagi ni to to mo kasu kolinyo wo ker ka ke aisi ani ka ro kap sa ki so su put ko ga aisi aba aisi ba si kyo su ku 1972 ba ko ana na gu na tri ga ji se se ben yari to ani 2013 ke mi an luta ko di luta na ro yari to ani ko i na le ma mi ti to mo ai aba to ge ti ja na ya na mu tu to pu ji o ne ro ro ja na ya ta to so ra tri Ungo te pio tole tai tu. Matuna ka tu ke lagi ke bono. Ungo le ko ga sai nai. Abu mu ko ke dik lega mai ko. Mai ko. Dok ke ben. Mai ko. Ya tu. Ya ben. Yes komo ti na nai to pension limo. Ko sumu ni baba le. Yes bu simu. Kan ya pia pijet pijet keri cok koma sang. Ambaye na shida ni kwa free na tumekuja nimefurahia kwanza tumekuja vizuri nifika huko nimeona hata huko iko sawa mimi sijaenda tabaki huko ofisini iko kila kitu iko niko sante as alen maadhingal ngete bi unota ngi ruta jiga bari ni si ndiwa igora wa zibonza ase ala kwenda ka ndiko ndiko ndio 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 Kita buat dulu ya, pakai kaki tu. Ayo nol, unik tu joror.
lagi sekolah. Kau kimi tu je, ni kimi je, mau. Orang yang nak gawon pi juga sama ni. Pasar, orang. Kita jual. Kamu cakap mana ni? Kita ambil voice. Kita kita jual ni, kau. Kau ngalah tu je, ni kimi kau. Matu kiko aje, matu kiko aje. Kau lawak apa ni? Kau degi ni tu. Kau lawak apa ni? Kau. Kau yang gigotin, mana pasar yang kamu ingat? Kamu itu jelah kita cari, mana ni esok? Kau pernah cium dahulu? Apa yang sejauh kita akan berbuat kamu? Mau pernah? Pakai tegak kamu sih. Pasal itu cakap tuh, jangan guru je. Jauh lagi ngelarian, udah orang punya mama. Mama benar tu, apa sah? Okey tak ya, macam. Okey dah guna mana? Apa sih jauh nana? Kita subuh subuh cerita nama. Okey lelai luar mungkin itu awal. Wajangnya kerja sih juga tengce, jadi kerja. Lainnya sana ni rumah kami. So pada apa sih cuci awak? Kau pada ni bapak muda, kamu kerja berita aja. Mungkin biar ni kot kiri mereka. Ane siru ke lemah kami, aku kami jatuh. Mana kita nak kaki mat kau bi, aku biar netral kagun dia. Oleh anda ini nampak musuh. Jadi tu, pelik ya. Okey, gelgel. Okey, ni kan itu pelik ni kan ni bos. Apa tujuan apa sih? Kau ini jujur ke mana? Kau ini internet ni orang musuh ni. Kau cerun musuh ni. Apa itu itu jitu? Kau dia kau nak boleh? No. Kalau cipta panai view, panah. Okey, ada orang yang akan jitu. Namun kita yang akan jitu ada kasar pakai jitu jubil kasar. Ada bapa orang kecil juga ni, kerja ni deh nak orang kahwin tu, bapa bapa ni kan, mungkin tu juga ada orang urus kuki kan, musuh ni kita bermas boleh orang. Orang jalan ni boleh, yang kekur berasa pun mohilin je berpi, ni nepi, ini adalah jalan boleh orang, kalau gigi kau ni mana? Mereka hati ni deh, ambil hati ni berbukit tu, so yang orang kau mohin ni. Agaklah lebih cukup mereka beri anda yang barat. Anda menyucikan kata. Nawasame. Apa pun, lebih nada nanti waktu itu. Engkau muncul lagi wah. Kau punya bojone. Kau nak benar tak? Kapsas lebih sih. Kau kena punya suka aku nanya. Ingin kita aja dengan. Kau gomunya bojoan ni, kau betul ni disubi. Kau gonan baru eh, lepas lepas jod berapa? Ada ni bojoan ni, tu kau niye, guna cara, kau ni apa? Semua ni, aku ni mana? Yang gitu eh? Kami ten, ingin ingkari. Kami ten ingin ingkari kami ten ceri. Biro kau esok. Jawab ke kau nak andoi netet, no. Oh, kau ni nusnya. Kau ni kalah renew. Kau yang kalah. Kau ni boleh rasa no ni. Dah ini nak kaya kaya tu nak buat. Mungkin nak buat yang lain. Esok mana? Aku akan lihat apa yang berlaku. Lepas musim, aku cakap sampai itu. Sampai itu, dah muak sih.
amu lakwet agenge Omanda Odo Omanda pito di toko changasi seki pito pito di kanya ni oja arabi ni lani changa kuse ni mo mo di changa kuse macha arabi ni so na na mite na ba omo jaso ungwa ke tu ne ko ta ke tu lu ngwa na ta ke tu ngwa bi ta ni aso ko ne ko ni ko to re ta ko bi ro bi ta ogi mo ay tu gel congratulations for your promotion ama mo le gi bai bai che ko kwe ta ma sana ne o kwe e ku na pura san in ba go to mo gena agni amunga gena kelen congratulations kebendi getarati go in miten in kibaitini ke tambo jengasit tamongo jon che tambo butinjai ko tagi go nom na pas lagini ngapka ngala ngirwogi det kumogi wekse inet yuna so barungi go nom na pas kwana sifiwe ma magi wegu amoni kaba mwisho girwogi det lakini gire go noise ni terun netamo tindai nekyo tingenga ge na pamongo so kwa hivyo amai na asia taje reverend koske suko bi konyogo komwaweta maybe ko barta doi kemi ur kugiru lunga chapta sige gir borta amangu ala getar beduta brain asi padaya amangu ala in kabrasa enemi kuguri nigongi gir borta agegeren saet for example amamu kemache lana chango gimi tugul lana chango gite ta tuguli ubori ga go umanda biga lagi ngetu sige banga gora oishuni ke ba goro tamana indorisu kumache ta tamana anili kumige tuga gore ta porta ko mu nga pasko yin gami tige ta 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 ngi apa cho to lu sipai ki ki ni te ni sipai ki ti ko ta ki ho ba ni ka ti ko se ba ni ba ta ai ni na ma ga ni ba na ga ta ni ba ra bu to ba ba go ko ne ra o la na ni go go mu ni ga di go cha mo ji na ga ka ni te ni se ni ba ta ni tu mi ba ta na ga ta ni pa ta ni amun komando ko di ni ka che ngalaleng ale ke garor ai ni ki na ke ko ngeta mu ma gi u yo ni ki ni ki tasta ko mo ja ro ida to la ko ke ka cho na pa jumla ko ki ga po kwe ki mo ko be ba dan na mo gi ti do to ko ba dan pa yan ta ni ko ko ke ya ta ga na sa ni yo ya ti ke ta na ko dan ni cha ngi te cha sumi ma to primary school penoman acona kuanten ngana lagi abot ni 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 ko ni gi wagi de nai namu abur ni gi yo ni tinere sai lagi ni de ni ke ma lagi de lagi ai ne pa ai ngana lagi ngong ke bagi namu ne para ye gi ni ye ke ba ko bisa mo para sosio ke nyo radio ke ngana lagi ne ko tebe na yang lebang guru ini bang mohon di go de ti ti baru baru anu wi bot mohon di kama ke nai ko ya ke na ko ko ini ko ko mong ma sa primary school ni bang da mi ba ta nyuri tu ke cang ki ga ba ndan ba ndan ba ra ko ki memba ne ba ti di ke ni ke cang ke mi che ngo ko ni standard 6 ko ki ko ki memba ne ba ti di ko ya ndan ya tu ke che age buane no gindo ko kosom grande gi manda du dani ko bitani puta ko ichu ke orona ega ma cha ru da ko ba ko sare to ngani ta ke ni je gi te sa mo ke lu da rai ne mo ga ge buang ga ki ni ngu ni ko ke nget we ki ta no ne ba ga ka ga ke lu to re ti ga ko ni no ke ni o to no te ku jo jo na wo imo
kimago kung ay tingin na abot yaba kay nam duga enu ito dito kay nameto ka kumong kita mo di wala ya mati lang ato tama man lagi kitya kay tuwa kunya man kita ni mati ka ra ba mat ka ka di di ikay ba tibin sa tinan no ina mat kay tuwa mo kunya mo ro ya ba lang daw di pecho na ko ginya ka kay ni ka mati amo ginya ka jona ako jona ko ita may man jona ko ra ko ita may bi Oge chomien ngukwa nyo Oge so chinge ngukwa nyo suko tare te chowa ngane ka che muwe gobe mu pa chune kyo chinge re gunon ko mun ko ta ni kiilge kiilge tan na bajam so male onge ta mage so male so ma charo bi ra chowa ma sa ma kala ki tu gura tani no kita muni mami garo na ama dai yo indi wi em ba tan ko garo so ai bai chone ko mie ai ba mo ne ko ru ta ko mie tare chowa enele rugukwa amangwa ne gukwa sabini to bwanda na munja kushiba ki mwali mwana na sadis ito koneta na mas AIT chona ne ke weba kinga le kitangi ya to na rugukwa chama iyo se kanja mabara ene ko ginne ne giya ga sino ko mi ki tru ka ki wiu ko bi bwanda ne ne giya ga le jata ta ki ki ne gi ne gi kip kaya ko gi to ki no ta la ki ne ki to nun ene mane ama jama le Ogi kana tenel mata ogi kamia mi tengo ko ko kita mas ogi ko sine pura ta sawa ichu no mie pura ta namba ka kerer ko ngue mu na ko kana dal ko kira ich kana se ni ogi ni nyo na ko ba la ka o ka le ko dan so ngue ro ko ba ago tare ta ko ko ni ni ke cha ni ko ta on ko ni de to le ngar sa ni ko ba ru gi ru ta ko ko ni di pute ni ma ko ni Va faire des choses, ça va être fini de dire. Merci beaucoup, nous sommes tiens, que nous avons bien des cahiers d'artistes. Et what is the good thing for Javier? For a not a baragi sengue. Yeah.
Jina lako litukuzwe.